Ndani ya gereza lenye ulinzi wa hali ya juu la Ureno, wafungwa sita wanazunguka kwa uzuri katika mfululizo wa miondoko ya dansi iliyoboreshwa wakiwa wameshikana na kufuata mdundo wa muziki. Nje, kuta za juu za gereza la Lenho katika vitongoji vya magharibi vya Lisbon zimefungwa waya wenye miba na vipaza sauti vinagomea maagizo kwa wafungwa kwa sauti ya metali. Lakini katika studio ya kisasa ya dansi katika kanisa la zamani lililobadilishwa, wafungwa wanacheza kwa uhuru kwa muziki wa kitamaduni ambao hutumia kitambaa, mpira, mifuko ya plastiki au balbu nyepesi. Katarina Kamara ndiye mwalimu wa dansi hili. And my own vineyard, and my soul. Sehemu ya mradi wa dansi ya kijamii ulianza Aprili 2019. Inaweza kusaidia kubadilisha mawazo ya baadhi ya wafungwa wachanga. Dansar na prisão é um gesto. Kucheza dansi gerezani ni ishara ya uasi. Ni ishara ya uasi. Lakini uasi wa kujenga sio kufanya kelele. Eles próprios estão wafungwa wakiwa wanacheza dansi wanahisi kitu cha ajabu ndani yao, na ni ugeni huu watauwezesha kusogeza kile ambacho kimeangaziwa ndani yao. Hiki ndicho kinachokiita upotoshaji wa ubunifu. Kuna karibu wafungwa 500 huko Lenho, wengi wao wakiwa ni vijana waliotenda makosa makubwa na kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 au zaidi. Takribani wafungwa kadhaa sasa wanashiriki katika mradi huo wa muziki. Vem para aqui é como se não tivéssemos presos. Ukija hapa ni kama haupo gerezani, unajiona huko na watu mtaani. Unajisikia huru, ukianza kucheza unasahau kuwa wewe ni mfungwa. Wengi wa wafungwa ni wavulana waliokulia mtaani na ambao walilazimika kujitegemea kimaisha wakiwa wadogo sana, kama ilivyo kwa Fabio Tavresi ambaye ni mfungwa katika gereza hilo. Mais valor à vida dá mais valor ao próximo. Kwa ngoma tunaipa maisha thamani zaidi, tunampa mwingine thamani. Unajifunza kuheshimu wengine, kujilinda na hisia hasi na kuziondoka, sababu hizi hisia hasi ndizo zinazoniumiza mimi na wale wanaonizunguka. Unajifunza mengi, niamini. Havutiwi na dansi ya kisasa kabla ya darasa la Kamara. Anaamini kuwa imembadilisha kabisa. Matokeo yamekuwa chanya zaidi ya athari za moja kwa moja za madarasa, pia kulingana na mkurugenzi wa gereza Carlos Moreira. Lenho é um estabelecimento destinado a... Lenho ni kituo cha vijana. Vijana kutoka eneo la mji mkuu wa Lisbon, kutoka vitongoji vya Lisbon. Hapa tuna idadi ya watu wachanga sana wenye sentensi nzito, nzito sana. Baadhi ya wafungwa wanaoshiriki katika mpango wangefanya hadi makosa 20 ya kinidhamu kwa mwaka. Sasa ni nadra kwamba yeyote kati yao afanye hata ukiukaji mmoja. Wafungwa wanaoshiriki katika mradi wa dance ni wastahimilivu zaidi kwa wengine na wana uwezekano mdogo wa kukiuka sheria za gereza. Kamara anatumai kwamba kwa sababu dansi inatoa uzoefu huu wa uhuru, inaweza kusaidia wanaume kujiandaa kwa nafasi ya uhuru watapata wakati wa kuachiliwa kutoka gerezani. Liberdade é uma experiência. Uhuru ni uzoefu wa dansi, inatoa uzoefu huu wa uhuru kupitia uhusiano mwingine, mawasiliano, kufanya maamuzi, harakati za mwili katika nafasi na wakati. Ni njia ya uzoefu na kujiandaa kupata nafasi ya uhuru. Asia Gamba, Mwanzo TV.